Nataka niwaulize nyie mnao nisikiliza na mlioko hapa. Ni mambo gani ambayo kwako yamekuzuia? Mariamu na Yusufu wanatuonyesha kwamba wao ni barrier breaker, wamevunja mipaka, wamepita kwenye magumu ya kukosokoswa na kuuawa na mawe ya familia, mawe ya society. Watu wamebeba mawe, wanaenda nyumbani kwa babake Mariamu. Wanauliza, tunataka huyo mtoto tumpate, kwa sababu sheria ya Musa inasema lazima apigwe mawe au wawe society. Wapo watu ambao wamefika mahali wamekutana na changamoto na wameamua kunyamaza kimya, na wengine wamevunjika moyo, wengine wameibua magonjwa ya sukari, wengine wameibua magonjwa ya pressure, wengine wameibua magonjwa mengi kwa sababu wamefika mahali, wengine magonjwa ukichaa, wamekata tamaa kwa sababu ya mazingira ambayo wamekutana nayo. Niko hapa kwa neno la Bwana. Kama uelewi Kiingereza, Kiswahili, acha nizungumze Kiingereza. Defend your dream. Wako wapi watu ambao wananielewa sawa sawa, wanaosema lazima ni defend, lazima nifike mahali, lazima utetee ndoto yako? Kama watu wanakuona unanyamaza kimya, waache wakuone umenyamaza kimya, lakini unatetea ndoto yako.